Kwale ambapo wakazi wa Kwale mjini wamekumbwa na ukosefu wa maji kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa, amini usiamini, sasa baada ya shirika la kusambaza nguvu za umeme nchini kuzima umeme katika mabomba yanayosambaza maji kutokana na deni la zaidi ya shilingi milioni 5.7 zinazodaiwa kampuni moja usambazaji maji huko Kwale. Nikigitonga, hali ikoje? Je, inawabidi wananchi kuingia mtoni ama kwenye visima kutafuta maji, ama namna gani wameamua kwa mwezi mmoja tu hawatatumia maji? Itakuwaje? Asante. Hali ni mbaya sana katika kaunti ya Kwale, hasa katika mji huu wa Kwale, eneo hili la Matuga, kwani sasa huduma za maji ama kupata maji katika eneo hili imekuwa tabu, kwani baada ya kampuni ya usambazaji maji kukatiziwa nguvu za umeme na kampuni ya KPLC kutokana na lile deni kubwa la zaidi ya shilingi milioni 5.7 baada yao kuweza kushindwa. Na kulingana na wale ambao tumeweza kuzungumza nao, na hata ile wakati waziri mpya wa maji alipoapishwa alisema kwamba kukua na deni hilo kubwa imetokana na kwamba baadhi ya mabomba yameweza kuwa yalikuwa yamepasuka, na basi maji yakaa yanamwagika na kushindwa kuweza kusambazia maji wenyeji na kuweza kulipa ile ada inayofaa kuweza kulipia deni hilo. Na kwa sasa tu wenyeji wengine tu wanatumia visima kuweza kupata maji. Maji yenyewe ni ya chumvi na wanasema kwamba sio mazuri ama sio safi kwa utumizi wa mwanadamu, na wamesema kwamba pia hakuogeki. Nataka tu nizungumze nao tuulize, je, watafanyaje kwa sababu maji hamna karibia mwezi mmoja. Sasa Philip, tueleze tatizo hili sasa mnalikabili vipi? Njoo hapa mbele kidogo. Kwa jina naitwa Pastor Philip Mukangula, mkaji wa kijiji cha Kinarini, eneo bunge la Matuga, kaunti ya Kwale. Tumekuwa na shida ya maji kwa mwezi mmoja na tunateseka. Watu wanazunguka na mitungi usiku wote, mchana wote wakitafuta maji, lakini wanayapata katika hali ngumu sana. Wengi huenda mahali panaitwa Mwachale. Mwachale na mahali ambapo maji yote machafu ya Kwale yanatoka kwenye town yakielekea kwenye bonde, ndio watu wanakunywa. Kwa hivyo mmemudu vipi sasa? Sikaje watu wa maji wapi? Ni huko Mwachale ama mwafanyaje? Amogi tena? Tunatoa Mwachale, na hata hivyo sasa hii watu wengi hawaogi. Maybe naona wengi wanategemea marashi nini na nini, lakini hawaogi kwa ujumla. Aya, wacha nisikie mama. Mama, najua labda una watoto wadogo. Aya, watoto wanaoga kweli ama wapanguza tu? Hata haogi kabisa. Maji hakuna. Nuendoko chini bujubuju. Uende tena ukifika kule kuna line, watu ni wengi, watu wanasukumana. Kwa hivyo hata watoto hawaogi. Wewe utaenda kule chini ukachukue maji ukitoka kule. Watoto wajua ile ndio moja, sijua ataoga nini. Upike mboga, upike sima, ile ndio. Maji pesa ngapi? Ndio moja shilingi 10 ama 15. Atuongee na mama, na wewe kero lako ni gani? Kwa majina naitwa Pendo Omar. Kwa majina naitwa Pendo Omar, ni mkaaji wa Kwale Kinarini. Tuna shida na maji kweli, kwa sababu kuna watoto wa shule wanaenda Kinarini, na Kinarini ni faa kabisa. Na maji ni Mwachale, saa kufua uniform pia ni shida. Watu wanavaa uniform kwa all week, wanapata shida sana. Na maji sasa yanauzwa mtungi 20 kwa tank, na maji yenyewe ya kutafuta uende paka golini ukatafute maji. Tupata shida sana, na tulipa maji kila mwezi, tulipa maji. Sasa sisi tuomba kama serikali itusaidie na maji, na gavana yetu atuangalie tuateseka na maji, atuletee maji. Haya, asante. Mama Tatu, una yapi? Nasikia unalipa bili lakini upati maji. Mimi kwa majina naitwa Mama Tatu. Mimi bili nalipa kila mwezi, lakini maji naambiwa bili hazilipwi. Sasa sisi haswa tunaolipa hizi bills, tunashangaa, maana sisi tunalipa bili zetu lakini maji hatupati. Tunatumia maji ya Mwachale, tunatumia maji mengine ya visima kama haya hapa, ambapo pengine hata maji kisima ndio hiki, pengine choo ndio hiki. Kwa hivyo huwezi kujua kama yale maji tunakunywa ni ile maji machafu ama ni kivipi. Kwa hivyo sisi tungeomba gavana wetu wa Kwale angetembelea huku vijijini, aje atuone vile tunavyopata shida. Maana gavana amekaa ofisini, haoni zile shida za huku chini. Kwa hivyo tunaomba gavana atoke kwa ofisi, aje angalie haswa, aende mpaka pale tunapokunywa ile maji, angalie ule uchafu wote wa Kwale tunaokunywa sisi. Haya, poleni. Sawa, ninyo maliza. Kwa majina naitwa Saum Juma kutoka Karanja Village. Tumepata shida ya maji mwezi mzima. Tunapata unatoka shule saa 12 lakini wafaa uende Mwachale kuchota maji. Tunakunywa maji yaliyo na vidudu ambaye hajakuwa treated.
tunapata magonjwa ya tumbo, na tunashangaa kwa nini maji hayafiki kwetu, kwa sababu tumetafuta maji kwa muda mrefu. Tunashangaa shida ni pipes zinakutwa ama ni nini. Tunaongea kwa governor lakini tunadhani hatusikiki. Kwa hivyo tumengangana kabisa, na kama tutapata maji sisi tutaenda huko kwa governor, tulale kwa atupe maji ndio aone kama sisi tupata shida kabisa. Asante. Ni kauli ya wenyeji, lakini kuna wale ambao biashara imeweza kuwanogea, ni wachuuzi wa ambao wako na visima. Tueleze tu kwa kifupi, najua sasa biashara si mbaya kwako. Kwa majina yangu ni Michael Ouma, mimi ndiye ka doctor mtaani, wananiita wananijua kama ka doctor. Namshukuru Mungu sana, Mungu alishuka kwangu. Manake pia nashukuru watu wa power kwa kukata moto. Na naomba wazidi kukata moto. Acha sawa sawa sawa. Watu acha stima tunazihitaji, maana pia mimi kama nguvu za umeme haziko, maji hakuna, yamaanisha basi sitaoga na nitakuwa mchafu. Lakini ni changamoto kwa serikali ya kaunti ya Kwale pamoja na kampuni ya usambazaji maji kaunti hii ya Kwale kwa Wasco kuhakikisha kwamba wanapata huduma itajika za maji wenyeji, kwa sababu wanasema kwamba wanalipa zile ada za kila mwezi lakini huduma hizo hawazipati. Huku wanaonekana ikihitajika basi kufanywe mazungumzo kati ya shirika la kutoa nguvu za umeme pamoja na kampuni ya maji kuona kwamba basi bili hiyo inalipwa na wenyeji wanapata huduma itajika za maji. Narudi kwenu studio, naona tumebarikiwa na mvua, tutaoga sasa. Narudi kwenu studio.